walimu change mindset zetu. Tunapozungumza ufaulu, tuimbe lugha moja, kila mtu katika somo lake ajipange. Lakini pili, turudi tukafanya tathmini ya specific subjects, kugundua wapi tulianguka na kujengeana uwezo, kuhakikisha kwamba tunaondoa yale magumu ambayo walimu wanayo katika ufundishaji na tunakwenda pamoja. Lakini tubadili pia mbinu za ufundishaji, tukubali team teaching na guest speaker. Kama huwezi na shule ziko jirani, tufanye coordination kupitia kata, kuhakikisha kwamba shule haikosi walimu wa somo lolote. Mtoto hawezi kufaulu kwa sababu hajafundishwa na mwalimu wake ipasavyo. Mwalimu ameiba muda wa serikali, amepokea mshahara wa serikali, lakini hakutimiza wajibu wake. Pamoja na changamoto zinazokuwa zinajitokeza katika shule, lakini bado tukibadilisha utaratibu wa utendaji wetu wa kazi, tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Tutafaulu kwa asilimia zaidi ya 51 ambayo tumefanya mwaka jana. Lakini swali lingine ni tathmini. Tathmini kuanzia mfundishaji mwenyewe. Tunajiuliza, mwalimu na kufundisha kufanya tathmini, lakini mazoezi mnawapa wanafunzi, mnayasahihisha, mnawapa feedback, mnafanya tathmini, mitihani mbalimbali mnaofanya mnaifanyia tathmini kuona nini kimekuwa. Mwepesi kumfundisha au tunajua ni mwanafunzi mwenye maadili mazuri, kwanza natural msikivu, ana nidhamu. Kwa hiyo akipasiana ni mtu ambaye sikio lake analitoa ili wewe uweze kumwelekeza kiurahisi. Shule tujenge misingi kwa watu zetu, tutafutie namna ya kuwakumbusha faida za uungwana, faida za tabia njema, faida za kuwa mtu bora, alafu mambo ya shule yatafata. Natural mtoto mwema atakuwa msikivu, mtaongea lugha moja, na hiyo sehemu walimu niwaambie ukweli, hapa ni sehemu shule seminari zinapiga bao, kwa sababu shule seminari zinashughulika na maadili. Turudi kule nyuma tushule na maadili. Nimuombe afisa elimu wa manispaa atuandalie forum nyingine kama hii na wakuu wa elimu na walimu wa taaluma, tukae sasa tuambiane wenyewe ukweli ili walimu warudishe maneno kwa wenzao. Tukae wenyewe tuambiane ukweli, walimu wanafanya vizuri watuambie siri iko wapi na wanafanya kazi hiyo iko wapi. Kwa mtihani uliopita wa kidato cha 4, shule hii imefanya vizuri, imekuwa ya kwanza katika manispaa ya Morogoro. Na hapa nyuma unaona kuna bendera nyeupe. Hii bendera nyeupe maana yake shule ambayo imefanya vizuri, imeongoza kwa manispaa, ndio inatunukiwa hii bendera. Na kusema ule ukweli, hii ndio mara yetu ya kwanza kuchukua hii bendera. Lakini kwa historia tu, shule hii kipindi cha nyuma ilikuwa haikufanya vizuri sana kama ilivyokuwa mtihani huu waliofanya wa 4. Sasa naweza nikaeleza kuna sababu mbalimbali ambazo zimesaidia mpaka shule hii leo imekuwa kinara, imekuwa ya kwanza, na kila mtu anatamani kumleta mtoto wake hapa. Lakini swala la kwanza tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha inatoa miundombinu rafiki, uwezeshaji wa kuweza kufundisha, kimaanisha madarasa. Leo tuna madarasa ya kutosha, watoto wetu hawakai kwa kubanana kama ilivyokuwa zamani. Sababu nyingi nimekuwa nikipita hapa kipindi cha nyuma, miaka 2-3, unaona kabisa kuna watoto wengine walikuwa hali yao ni mbaya sana na huwezi kutegemea kama watakwenda kufaulu. Lakini walimu hao walikuja na mikakati mbalimbali ikiwemo ya kuanzisha kambi. Maana yake wale watoto ambao wanakaribia kufanya mtihani, wengi wanakuwa hawaendi nyumbani, wanakaa hapa, na hii inawasaidia wakiwa hapa muda mwingi wanautumia kwenye kusoma. Naamini familia zetu za Kiafrika tunajua, kwa hasa wale watoto wa kike wakienda nyumbani kunakuwa na kazi, fanya hivi, utatumwa hivi, kwa hiyo ile concentration kidogo inakuwa haipo. Lakini wakikaa kambi, muda mwingi wao ni kusoma, na walimu wanakuaga wapo, na mimi nishapita mara kadhaa nimeona walimu wanalala hapa na walimu. Kweli nilihisi furaha sana kwa bendera nyeupe kuja shuleni kwetu,
sababu tangia nianze hapa Kyoda sijaisikia kwamba Bi Aisha kuja hapa shule. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba tutakiwa tukazane au tufanye juhudi ili tusiwaangushe walimu wetu, tuwape moyo na pia tujitahidi ili shule yetu ipate kujulikana zaidi na tufanye vizuri, tusidharauliwe. Kwenye swala la kambi ni nzuri kwa sababu inaweka close relationship with teachers. Kwa hiyo utakuwa na uhusiano kati ya mwalimu na wanafunzi. Kwa hiyo ukipata changamoto yoyote inayohusiana na taaluma, unaweza ukaenda kwa mwalimu na ukarekebisha ile changamoto yako na kuendelea vizuri katika masomo.